Mbunge wa Tiati ambaye anajulikana kama William Kamket, mtazamaji, ameweza kujiunga rasmi na Kenya Kwanza. Unafahamu kwamba William Kamket alikuwa amechaguliwa na chama cha KANU ambao, lakini siku ya leo kama vile unaona hapo kwa picha, ameweza kujiunga rasmi na naibu rais William Samoei Ruto, party ambayo inajulikana kama United Democratic Alliance ama UDA. Na unafahamu kwamba recently, mtazamaji, wa bunge wengi wamekuwa wakijiunga na Kenya Kwanza, ikiwemo wale independent MPs ambao 10 kati ya 12 waliweza kujiunga na Kenya Kwanza na kuo tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto na Kenya Kwanza kwa ujumla. Ni habari ambazo zinaendelea kutokea hivi sasa, na kuomba uendelee kusubscribe hapa kwenye channel ya Jitan Media ili tuendelee kujulisha mambo ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea hapa 254 Kenya, katika habari zote ambazo zinahusu siasa, lakini pia na burudani na kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika hapa 254.